Hasara baada ya mavuno, upimaji wa chumvi kwa viwango vya unyevu wa nafaka D3. Kusudi uweke mbegu yako utahitaji kwanza kuikausha. Hata hivyo unahitaji pia kuhakikisha nafaka yako imekauka ya kutosha mbele ya kuiweka. Kama mbegu yako iko na unyevu itapoteza hali nzuri mahali itawekwa. Katika uhusishaji unaofuata tutaeleza namna gani kuchunguza na kuona kama mbegu yako ina kiwango ndogo ya unyevu kusudi uweze kuiweka. Nafaka lazima ziwe na unyevu wa 14/100 au chini kwa kuwekwa. Maharagi lazima yawe na unyevu wa 12/100 au chini ili kuwekwa kwa usalama. Mbegu au nafaka inakuwa nguvu kadiri inavyozidi kukauka. Unaweza kutumia chumvi ili kuhakikisha kama unyevu wa mbegu yako uko juu au chini ya 15/100. Chumvi ya kukauka itachukua unyevu wa mbegu. Hapa tutaeleza namna gani chumvi inavyoweza kutumika na kuhakikisha unyevu wa mbegu yako. Utahitaji chupa safi ya glasi ya kukauka yenye ujazo wa mililita 750 au robo tatu ya lita yenye kifuniko ili isipitishe hewa. Utahitaji pia vijiko 2-3 au gramu 12-13 za chumvi ya meza. Kama hauna kifuniko kwa chupa yako, unaweza kunyoosha kipande cha plastiki juu ya ufunguzi na uimarishe kwa kamba au bendi ya mpira. Utahitaji pia vijiko au lupao 2-3 au gramu 12-13 za chumvi ya meza. Utahitaji kuwa na uhakika kwamba chumvi ni kavu au imekauka. Unaweza kutimiza hili kwa kuweka chumvi juu ya karatasi kwenye jua kali kwa saa 3-4. Hakikisha unageuza chumvi kwa saa hizi 3-4. Chumvi ya kukauka inahitaji kuweka katika chombo chenye kukauka na chenye kinaweza kufungwa. Tunapendekeza utumie antonuare wakati ya kumwanga chumvi kwenye chombo chochote kidogo. Chumvi ikishikamana ndani ya chupa, unyevu wa mbegu yako ni zaidi ya 15 na si salama kuichunga. Weka gramu 250-300 za mbegu yako kwenye chupa ya mililita 750. Kisha ongeza gramu 12-13 za chumvi iliyokaushwa kwenye chombo hiki na ufunge chupa kwa ukali na kifuniko chake. Chumvi ya kukauka inahitaji kuweka katika chombo chenye kukauka na chenye kinaweza kufungwa. Tunapendekeza utumie antonuare wakati ya kumwanga chumvi kwenye chombo chochote kidogo. Unapashwa endelea kukausha mbegu yako, na sasa kama mbegu yako imekauka unaweza rejea kipimo hiki na duru mpya ya chumvi kavu. Chumvi isiposhikamana kwenye chupa, basi unyevu wa mbegu yako huwa chini ya 15 na si salama kwa kuweka mbegu yako. Kwa kutumia mbinu hii unaweza kuboresha ubora wa mazao yako. Mbegu yako itauzwa kwa bei ya juu sokoni.